Yesu asifiwe. Amen. Nilitoka hapa mesa ya Bwana, kuelekea nyumbani ngakuta mganga moja njiani, kaniambia tunaenda hasara, wiki hii nitakutumia nyuki moja kumalize. Anakuambia atakutumania nyuki. Nyuki. Ehe. Ikifika Jumaa saa 2:30 ya usiku, nyuki kaingia moja. Ilikuwa na hasira na kaanza sarakasi. Ilikuwa na bomu, bomu ikaiza. Kaenda bedroom ngatoa AK-47. Ikaua hiyo nyuki ya mganga. AK-47 iko wapi? AK-47 iko wapi? Kuna mganga ashakufa huko. Eh. Ha? Eh. Wewe ndio mganga alichukua mke wako? Eh. Ha? Eh. Na mkuta njiani ngeraka nyumbani na mjua lakini sitaki mtaja jina, akaniambia wewe tunaenda hasara. Mwezi huu. Unajua jina lake? Eh. Utaji kutaja. Sitaki nitaje. Alikwambia tunaenda hasara. Akaniambia mwezi huu. Siwa anasema kila mganga, kila mchawi aende hasara. Ninajua kila ambacho natamuka, mchawi wako aende hasara. Yale yametenda ndani. Heri nihubiri kidogo, alafu nikupe kile unachotaka. Nikihubiri 6 hours na umerudi nyumbani na magonjwa, ni hasara. Na niza nikasahau bila kuhubiri, nitamuke kitu juu yako na itendeke. Hiyo ni muhimu sana. Mganga aliyechukua mke wako si alikufa? Alikufa. Na huyu ndio nilikuta njiani, akatuma nyuki moja tu. Ukaachilia AK-47. Ngatoa AK-47 kutoka bedroom yangu. Hale ametenda ndani yangu, hakuna weza hiku ya tenda. Hale ametenda ndani yangu, hakuna weza hiku ya tenda. Hale ametenda ndani yangu, hakuna weza hiku ya tenda. Yeah.